Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo maana wa Mungu aliye hai. Amjambo. Na mimi si jambo, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Kwa majina yangu naitwa Apostle Micah Ole Milia. Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Najua kanisa la Open Eyes Ministry Embakasi Tasia. Na ningependa nikuletee ujumbe jioni ya leo, anajua kwamba utabarikiwa unapokwenda kulala, ukaweze kujua kwamba kuna kitu Mungu alizungumza juu ya maisha yako. Na basi ningependa kuongelea kuhusu nguvu za madhabahu, kwa sababu madhabahu ya Mungu ina nguvu sana kuliko madhabahu zingine zote. Madhabahu ni mingi, kuna madhabahu za ya waganga, kuna madhabahu ambaye imetengenezwa lakini sio kwa sababu ya Mungu, na kuna madhabahu ambaye imetengenezwa kwa sababu ya Mungu wetu tunayemwabudu. So madhabahu ni mingi, lakini naongea kuhusu nguvu za madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. The power of altar. Na anajua kwamba ukielewa kwamba nguvu madhabahu ina nguvu, basi hautaogopa chochote kile, kwa sababu uko na madhabahu mwenyewe, umebeba madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nasema kuhusu, naongea kuhusu nguvu za madhabahu. Na ningependa tusome maandiko katika kitabu cha Joshua number 6 verse 1. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Joshua number 6 verse 1. Biblia inasema kwamba basi Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Joshua, tazama nimetia Yeriko katika mkono wako na wafalme wake na mashujaa wake. Nani mtazunguka mji huu, watu wote wa vita. Mkizunguka mji mara saba, mara moja, fanyeni hivi siku sita. Na makuhani saba watachukua tarumbeta saba na pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya saba mtazunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Praise the name of the living God. Naongea kuhusu madhabahu, nguvu za madhabahu. Kitambo madhabahu ilikuwa inabebwa popote watu wanaenda, anakwenda na madhabahu, na anaenda na wanaweka mahali, na wanaomba, na wanatoa sadaka. Sanduku la agano ni madhabahu. Basi na wanaenda mahali popote, wanaweka chini, wanatoa sadaka, wanaomba. Kile kitu ambaye imeangusha ukuta za Jericho ni sanduku la agano, ambaye watu watumishi wa Mungu walikuwa wanabeba, wazee walikuwa wanabeba, na wakuhani wanatangulia wakipiga filimbi na tarumbeta. Waliambia sukukeni mji huu mara moja kwa siku, mara moja kwa siku. Imagine, Biblia inasema kwamba mji ya Jericho imefungwa, hapana mtu anatokae ama kuingia kwa sababu ya wana wa Israeli. Kwa nini? Hakuna mtu alitoka, hakuna adui hata mmoja alibonyoka, kwa sababu wale watu walibeba sanduku la agano, walikuwa na madhabahu. Madhabahu walikuwa wameibeba. Na kwa sasa tumepewa katika kizazi chetu na katika agano jipya, tumepewa madhabahu. Tuko na madhabahu ya Kristo ndani yetu, ambapo hakuna wachawi, hakuna adui atakaye faulu katika maisha yako, maana wewe mwenyewe ni madhabahu. Na maandiko yanasema ya kwamba basi Jericho ilikuwa imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Na kwa sababu gani? Walikuwa wamebeba sanduku la agano, walikuwa wamebeba madhabahu. So madhabahu ya Mungu ina nguvu sana. Na leo nataka kusema hivi ya kwamba Biblia inasema ya kwamba ametuambia kwamba makuhani saba watachukua tarumbeta saba pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya saba mtazunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Praise the name of the living God. Basi sanduku la agano ni madhabahu. Na kama basi utaamini Mungu, kama basi umeokoka,
uchie kwamba madhabahu iko ndani yako. Hakuna wachawi watawezana na wewe. Hakuna magonjo itakuweka chini. Isipokuwa tu wakati wa Mungu kivika tu utaenda katika dunia hii. Lakini kama wakati ya Mungu ijavika na umeamini Mungu na umeokoka, hakuna madhabahu, hakuna wachawi, hakuna madhabahu utakaye nilio kinyume na maisha yako itakaye faulu. Ile imetolewa sadaka ya kuku ama ya ng'ombe ama sadaka ya mtu, ile sacrifice ina gani imetolewa kwa madhabahu hiyo, haiwezi kukuweka chini kwa sababu wewe mwenyewe umebeba sanduku la agano. Wewe mwenyewe umebeba madhabahu. Na nasema hapa kusema ya kwamba jioni ya leo, ya kwamba wewe unanitazama kupitia rununu yako, au mtazama Champion TV, waamini kabisa kwamba umebeba madhabahu na hakuna wachawi atakaye kufaulu na kumaliza maisha yako na kumaliza kazi yako. Hakuna adui itakaye faulu kinyume na maisha yako, maana umebeba madhabahu. Na hiyo madhabahu inawaka moto. Madhabahu ya Mungu huwa inawaka moto. Madhabahu ya Kristo huwa inawaka moto. Na wewe mwenyewe ni moto ulao. Na hebu nikuambie mpendwa ambao unanisama, nataka nikuambie kwamba usiwe na uoga na usiwe na wasiwasi hata kidogo. Mungu anamwambia Joshua, wachague watu watakao kwenda kuipeleleza mji ya Jeriko. Na wakaenda watu wawili, na watu wale watu hawakumuona wale wapelelezi wawili, kwa sababu wale watu walikuwa already walikuwa na madhabahu ndani yao. Madhabahu ya Mungu ilikuwa ndani yao, na waadui hawezi kawaona kwa sababu wamevunikwa na nguvu za Bwana, amevunikwa na wingu. Oh my God, Mungu akamsababisha mwanamke akawaficha, akawaficha wale wapelelezi wawili. Basi mpaka siku ile Mungu akaamrisha wa Joshua aongoze watu wasivuke mji ya Jeriko ilijaa maadui. Hebu niwaambie wapendwa, ni waadui wangapi anakufuata kazini? Ni waadui wangapi anakufuata nyumbani? Ni waadui wangapi anakutafuta? Ni vitu gani vimechukuliwa kwako? Nikuambia kwamba inalipuka, inaenda kulipukia. Chochote amechukua chako, wanaenda kukuroga, wanaenda kukumaliza. Hebu niwaambie inawalipukia. In the name of Jesus, hautakufa bali utaishi. Praise the name of the living God. Hebu nisome maandiko mengine hapa katika kitabu cha ningependa tusome katika kitabu cha First Samuel number 5, verse 1, First Samuel number 5, verse 1. Biblia inasema kwamba kulikuwa na kitu kingine ambaye wachawi walikuwa haleluya. Katika kitabu cha First Samuel number 5 verse 1, Biblia inasema kwamba basi wafilisti walikuwa amelichukua sanduku la Mungu, akalia wakaenda nalo kutoka Benyeseri hata Ashidoni. Wafilisti walichukua sanduku la Mungu, akalitia katika nyumba ya Dangoni, akaliweka karibu na Dangoni. Na watu wa Ashidoni alipoamka alfajiri usiku siku ya pili, kumbe Dangoni imeanguka chini kimuliwili mbele ya sanduku la Bwana. Akalitoa Dangoni, wakasimamisha mahali pake tena. Hata alipoamka asubuhi kesho yake, asubuhi kumbe Dangoni ilikuwa imeanguka chini kivudivudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dangoni, vitanga vya mikono vyake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala vizingitini. Dangoni ikasalia kiwiliwili tu, kiwiliwili chake tu. Praise the name of the Lord. Maandiko yanasema kwamba kulikuwa na sanamu fulani ambaye alisimamishwa, ambaye walikuwa anaabudu na anaamini, nao wakachukua kimadharau, wakachukua sanduku la agano kimadharau, wakaenda kuweka, wakaenda kuificha chini ya Dangoni yao, ile miungu yao, bila kujua ya kwamba madhabahu ya Mungu ni moto ulao. But praise the name of the living God. Basi alipopeleka pale, madhabahu ikawalibukia, Dangoni ikapasuka, Dangoni ikaanguka, maana madhabahu ya Mungu ni moto ulao. Sikiza nikuambie, chochote ambayo wamepeleka waganga chako inawalibukia, inawachoma, ila ni picha, ila ni viatu, ila ni pe
pesa ambayo ameichukua, nataka niseme ya kwamba inawachoma, inawateketeza katika jina la Yesu. Anapigana na wewe na wada kuwesa, dangoni ikaanguka, dangoni ya wachawi. Biblia inasema ya kwamba ikaanguka, ikazalia jiwiliwili tu, ikasambaratika. Maana walichukua sanduku la Adamu, walijesea madhabahu ya Bwana, wakajaribu kwenda kuchanganya na nyingine. Madhabahu iliinuliwa kinyume na maisha yako, inaenda kubomoka na kusambaratika. Madhabahu iliinuliwa kinyume na watoto wako. Madhabahu iliinuliwa magonjwa kinyume na maisha yako. Madhabahu iliinuliwa kinyume na familia yenu, inaenda kubomoka. Madhabahu ambaye imeinuliwa, nataka niseme ya kwamba inakwenda kusambaratika na kuisha nguvu katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu ni hai. Praise the name of the Lord. Inawezekana, inawezekana waliinua madhabahu kinyume na kazi ambayo unafanya. Inawezekana wameinua madhabahu kinyume na watoto wako. Inawezekana wameinua madhabahu kinyume na huduma ambayo unafanya. Huduma yako wakampiga, wanatoa sadaka. Lakini sindani kuambie, nataka niseme ya kwamba madhabahu hiyo ya Mungu itawageukia. Mhubiri naye nitasema madhabahu yako itaota moto, madhabahu itainuka, kanisa itapanuka katika jina la Yesu. Atapigana na wewe na hawatakuweza, kwa sababu umebeba madhabahu, kwa sababu sanduku la moto la agano, sanduku la agano na dawa kusema ni moto ulao inalamba sadaka ya wachawi. Hakuna wachawi wanaweza kuweza na kuangusha huduma yako, kwa sababu madhabahu ya Mungu inawaka moto, sanduku la agano inawaka moto. Na leo nasema ya kwamba madhabahu yako iwake moto, madhabahu yako iwake moto, huduma yako ikawake moto, kazi yako ikawake moto, familia yenu ikawake moto, familia yenu ikawake moto, hiyo boma ikawake moto. Hakuna wachawi atakuja usiku na afanikiwe kufanya ibada na afaulu. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo magonjwa umewekelewa ambaye si ya kawaida, I command in the name of Jesus, na achilia moto wa Kristo. Nasema uamuge wa hiyo kitanda, nasema utembee in the name of Jesus guys. Hiyo madhabahu imeinuliwa ikaharibu ndoa yako, hiyo madhabahu imeinuliwa ikaleta roho ya mauti katika familia yenu, ninaikemea katika jina la Yesu. Kama out in the name of Jesus, kama nakemea katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba ati wakachukua sanduku la agano wakaipeleka katika dangoni yao, na watu walipoamka asubuhi walipata dangoni imelipuka. Kuna ibada, kuna ibada mtumishi wa Mungu Gideon alifanya usiku wa manane, na alipofanya hiyo ibada Biblia inasema ya kwamba asubuhi watu walipoamka walipata ile miungu yao imeabomoka na imesambaratika. Kwa nini alifanya ibada usiku wa manane katika madhabahu hiyo na akaangusha, akaharibu miungu? Kulikuwa na sanamu nyingine ambayo ilikuwa ya mfalme na Nebukadnesar, ambaye aliinua minara. Minara hiyo waambie watu waabudu, lakini watu walipojua ya kwamba madhabahu ya Mungu iko na nguvu walifanya ibada. Na watu walipoamka asubuhi walipata minara ya ibada, ile sanamu ya mfalme Nebukadnesar imebomoka na inaanguka. Ninaombea usiku wa leo ya kwamba uamke asubuhi na mapema, ukute madhabahu yao imeisha, ukute ile kitu imeinua kinyume na maisha yako imebomoka na isambaratika. Pokea maisha mapya, pokea nguvu za roho, pokea upako isiyokuwa na kawaida, pokea anointing ndani ya jina la, pokea kibali mbele za Bwana. Wewe utawaka moto kuanzia leo na kuambukizia anointing hii. Nisema ya kwamba wewe hautabaki kuwa kawaida tena, hautabaki kuwa wa kawaida tena. Jehova ataenda kukupigania, Jehova ataenda kuonekana, Jehova ataenda kusimama na wewe, Jehova atakuponya usiku wa leo, Jehova atakuamsha leo. Haleluya, utukufu kwa Yesu. Glory to God in the name of Jesus. Praise the name of the living God. Dangoni yao wabilisi walikuwa na kimadharau, wabilisi walikuwa na madharau, wakachukua sanduku la agano bila kujua ya kwamba hii ni moto ulao, hii ni moto ambaye hakuna mtu anaweza kuizima
ikaharibu mingu yao. Mtu ambaye ataokoka basi madhabahu hii inakuwa ndani yako. Biblia inatuambia kwamba sisi ni jiwe kuu la pembeni. Ile jiwe kuu la pembeni inakaa ndani ya watu wanaoamini Kristo. Ile jiwe la pembeni ambaye hakuna mwenye anaweza kutingiza inakaa ndani yako. Amuga sasa mara hawaga kuua, amuga mara utakufa. Chochote alichukua yako, aidha ni picha amechukua, aidha ni nguo ya ndani amechukua, aidha amechukua pesa yako kwa biashara, wanapeleka church na hawakuweza kurudisha, wanapeleka kwa waganga. Ninasema kwa jina la Yesu Kristo, iwake moto, iwakie moto kwa jina la Yesu Kristo. Unaregeshewa chochote alichukua, chochote walichukua, unaregeshewa by force, by fire. Inaachilia hangambia, inaachilia kurasambia, naachilia mafuta ya Kristo Yesu. Chochote kila ibada ilifanyika kinyume na maisha yako, every altar against your life, every covenant against your life, I command in the name of Jesus. Huduma yako inarudi tena. Mchungaji, huduma yako inarudi tena. Unanijasama, huduma yako inaenda kuchipuka tena katika jina la Yesu. Nguvu za wachawi imekwisha. Nguvu za waganga ya kienyeji imekwisha. Hiyo madhabahu imeinuliwa, imekwisha. Hiyo madhabahu imeinuliwa, ikatolewa sadaka ya pesa, ikatolewa sadaka ya kuku, ikatolewa sadaka ya ng'ombe ama ya kondoo, ikatolewa sadaka mbele ya mtu kinyume na madhabahu hiyo. Nasema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, unaenda kuinuka sasa, unaenda kuinuka. Hiyo madhabahu inaenda kusambaratika. Ninasema inaenda kusambaratika, naenda inaenda kusambaratika katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea maisha mapya, pokea grace mpya in the name of Jesus. Rababu shakata ya raba. Sabu nisi amen. Dangoni watu walipoamka asubuhi walipata imeanguka, sababu sanduku la agano ina nguvu sana. Madhabahu ni mahali tunafanyanga maagano sisi. Madhabahu ya Mungu huwa tunaenda kutoa sadaka, tunapiga magoti, tunalia, tunafanya covenant na Mungu wetu, covenant with God. Tunafanyanga kwa sababu tunajua kwamba madhabahu Mungu, mahali ambaye watu wanaenda kufanya madhabahu, maagano kwa madhabahu, kuna nguvu katika madhabahu. Bwana sasa, kama hujaokoka ujue kwamba hauna madhabahu inaweza kukutetea. Kama hujaokoka ujue kwamba hauna madhabahu inaweza kukutetea wakati wa shida ama wakati ya matatizo fulani. Lazima uwe na madhabahu ambayo inaweza pigana na zile madhabahu zingine. Kama hujaokoka wachawi yanakuona, lakini kama umeokoka, umevunikwa na nguvu za Bwana, umevunikwa na damu ya Yesu Kristo, hakuna wachawi atakayekuona maisha yako, kwa sababu aliye upande wako ni mkuu kuliko hawa wanaokufuata. Somebody say amen. Hallelujah. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Yeremia na Mathayo verse 17 inasema ya kwamba kitabu cha Yeremia, hallelujah. Kitabu cha Yeremia namba 30 verse 17 inasema hivi, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakasema si Sayuni ambao hapana mtu atokaye. Maana kwamba yeye atakuponya jeraha. Kuna watu ambao wamejeruhiwa, sijui umejeruhiwa kwa njia gani. Wengine wamejeruhiwa kupitia ndoa, wao mume akaenda na kuachia watoto. Mwingine amejeruhiwa, mke akaenda na kuachia watoto. Wengine wamejeruhiwa kazini, akavutwa kazi for no reason. Wengine wamejeruhiwa kwa njia yoyote ile. Wengine wamejeruhiwa na magonjwa, wengine wamejeruhiwa na maajali, wengine wamejeruhiwa na majirani. Nataka nikuambia kwamba wewe ambaye umejeruhiwa roho yako, yani unasikia umeumiwa, umepigwa na unakataliwa, nataka nikuambie wakati imefika sasa ile jeraha ikapate kupona. Nimekuja kuponya hiyo kidonda ambayo iko ndani ya roho yako, nikuambia kwamba imeisha, ya kale imeisha, sasa ni mapya. Maisha ni mapya sasa. Rahu sema kwa madhabahu wake moto. Madhabahu yako iwake moto. Wakati ulilala madhabahu iliisha. Madhabahu ilipoa. Na wakati imepoa, kuna watu ambao walikuwa wameokoka wakajeruhiwa na akaanguka akabaki. Nataka nizende kwamba hiyo jeraha Mungu anaenda kuponya hiyo jeraha. Na waamuke tena, maana kuna nguvu katika Bwana. Wala Bwana umetokeselea kwa mlango nyingine. Wala ambao wamekupiga
wataona umetokezea kwa njia nyingine ambaye si ya kawaida. Njia ambaye si ya kawaida. Bwana sio sana. Kila mmoja ambaye amejeruhiwa kwa njia moja ama nyingine, natangaza uponyaji wa haraka. I speak healing in the body, in the spirit. Nasema kwa jina la Yesu, pokea afya njema, pokea afya ya kiroho, pokea afya ya kimwili. Receive anointing in the name of Jesus. I speak healing in the name of Jesus. Raba boshaka tayaraba. Nasema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kukufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikuvie njiani safari ni ndevu. Ai, usikuvie njiani. Usikubali wachawi wakuue. Usikubali maneno ya maadui ikuweke chini. Usikubali watu waliosema kwamba hautawahi wacha ulevi, hautawahi kuoa vizuri, hautawahi fanikiwa. Usikubali maneno haya ikuweke chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Oh my God. Maandiko kwamba inasema mstari wa mstari wa haleluya 18. Bwana anasema hivi, tazama nitarudisha tena hema ya Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake. Nao mji huo itajengwa juu ya magofu yake mwenyewe. Nalo sanalo nyumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Anasema kwamba anarudisha hema ya Yakobo ambaye ilibomoshwa. Kuna madhabahu mingi ambaye imeisha. Wakati huu ameona kuna madhabahu ambaye imebomoshwa, imesambaratika. Lakini nakwambia kwamba inaenda kurudi kwa njia nyingine iliyo na nguvu zaidi. Kuna makanisa yamefungwa. Oh my God, kuna makanisa yamevurugwa kwa msimu huu wa corona. Lakini Biblia inasema kwamba ninarudisha hema ya Yakobo, madhabahu inarudishwa upya. Eh, sisi ndio mimi kama unaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inarudisha upya. Usitaka kujua wanasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye upande wetu ni mkuu na anatupigania. Maandiko yanasema kwamba tena kwao nitasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitazidisha, wala hawatakuwa wachache tena. Nita watukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Maandiko yanasema kwamba nitawazidisha tena, wala hawatakuwa wachache. Na ile udhaifu hamtakuwa wanyonge tena. Toka katika maisha ya udhaifu. Mungu anasema anaenda kuipanua kazi yako, anaenda kuipanua huduma yako, anaenda kupanua maisha yako. Wachana na maisha kukaa kwenye nyonge nyonge. Tai nimevika, sizo nimevika sasa ya kuinuka. Wachana mawazo ya corona. Toa mawazo ya corona katika maisha, katika akili yako. Weka sasa akili yako. Tuna akili yako katika maisha ya kufanikiwa. In the name of Jesus Christ, maana Mungu aliye hai. Wacha mawazo utakufa, wacha kufikiria tu danger, lakini ona ya kwamba unaenda kuongezeka. Mchungaji jamaa anasema ambaye huduma yake inaenda chini, ajili atalipa ile nyumba gani, ajili ataanzia aje, kanisa hili limefungwa. Nataka kukuambia kwamba wewe mwenyewe umebeba madhabahu, umebeba huduma ndani yako. Kanisa limefungwa lakini umebeba huduma ndani yako, na inaenda kuchipuka. Utaokoa maelfu, utaokoa mamilioni ya watu, utaokoa viwete, utamvua maiti, utaombea watu na wapona, utaombea na wasikia na wataona. Umebeba madhabahu, wewe mwenyewe ni sanduku la agano. Hata uende Amerika, utafungua kanisa litaendelea. Hata uende Tanzania, hata uende Uganda, utaenda ili mbunani umebeba sanduku la agano. Biblia inasema kwamba wakati ule wa agano la kale, vita ikichaja tu, wale walikuwa wanabeba sanduku la agano. Akiona adui kule mbele na nyuma, wanaweka hiyo sanduku la agano chini na anatoa sadaka. Anafanya covenant na Mungu yao. Vita inakwisha. Vita hii ya corona inakwisha. Inapotea na hamtawahi sikia tena katika taifa hili. Roho hii ya corona inakwenda kusambaratika, na nimelaani katika jina la Yesu. Sijawahi kusikika, sijawahi stuka kwa sababu ya mambo ya corona hii. Kwa sababu kama Mungu anaponya viwete, kama Mungu ananitumia kuvua mtu ambaye amekufa, kwa nini basi gonjwa haiwezi kati watumishi wa Mungu? One day nimeombea mtoto ambaye alikufa kabisa, watu wakasema ameenda, nikamwombea na akaamka.
na mama yake sahi akona mtoto wake. Niombea magonjwa kila aina na wale wanapona. Si the wise took a juu ya corona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijawahi. Kwa maana ninajua ya kwamba Yesu anaponya magonjwa yote. Na ninaamini nimebeba madhabahu. Nimebeba sanduku la agano ndani yangu. Nikisema nimwambia pepo toka inatoka inatii. Magonjwa sambaratia gauka na inagauka. Praise the name of the living God. Au kama tunasuja watu kwa milango ya kanisa sikuje church na ni wagonjwa. Na sisi ndiye madaktari ya kiroho. Kuna madaktari ya kimwili na hatupingani na wao. Na sisi ni madaktari wa kiroho. Kila ambaye ameushinda madaktari haijawahi kushinda Mungu. Na sisi ni madaktari ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Arabu sema hivi katika jina la Yesu. Sema imara na usiogope katika jina la Yesu. Maana hamtakufa. Hivi sema kwamba Biblia inasema kwamba kulikaribia kitabu cha Ezekiel 11 kuna wazee 25 ambaye wanatunga uovu, wanasema si wakati mji huu kujengwa, si wakati ya kuendelea, si wakati ya kupanuka. Na wazee wanatunga uovu kwa sababu wameungana na waganga. Wanataka kurudisha maisha ya kimisi. Wanataka tufanye ibada ile ya kisimani, ile ya samani. Wanataka tuishi maisha ambayo wanataka. That's why unaona mganga anaishi kwa nyumba ya single room. Na anafanya ibada, madhabahu ni ya single room, yeye mwenyewe anaishi mahali pale. Milango ni ya gunia. Mungu anamwambia Ezekiel, mwambie hawa watu, mwambie hawa ninyi hamtakuwa sufuria na hamtakuwa nyama. Na leo nasema kwamba hautakuwa nyama, hautakufa. Hiyo ugonjwa uko nao utapona, kanza utapona, homa utapona, malaria utapona. Magonjwa yote na kusumbua. Nimesema pokea uponyaji katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Basi nataka nimalize hivi. Nasema ya kwamba nachunga kanisa la Open Eyes Ministry pale Pastasia Embakasi. Sina muda sana kuhubiri hapa. Lakini nimeleta tu ujumbe kidogo nikwambie kwamba umeweka sanduku la agano madhabahu. Nikitaka nikupatie direction ya kuja church. Ukifika tu unachukua Embassy hapa town. Na unakuja pale Tasia. Sije ya Tasia. Utapiga simu pale, utaona namba yangu iko kwa runinga yako. Unaweza kupiga na utapewa direction ya kuja church pale Tasia. Ibada yetu inaanza saa 11 ya usiku. Ibada ya kwanza. Na ibada ya pili inaanza saa 3. Kwa hivyo unaweza kuja saa 3 ama saa 12 unapata mahubiri ikiendelea. Nimekukaribisha mtazamaji wangu ambaye hauna kanisa mahali unakwenda. Na kama kuna kanisa unaendanga, enda kanisa yako. Sitaki mshenea watu. Kama wewe unajua kuna mchungaji yako, enda kanisa yako. Na kama hauna kanisa, kuja. Na kama wewe unakuja tu ni kuombea uponyaji uende, hiyo ni sawa. Uende kanisa yako ni sawa. Lakini kama una mchungaji wako, kaa kanisani kwako. Praise Jesus. So nimekukaribisha, unaweza chukua namba yangu hapo kwa runinga yako na utanipata kwa njia sawa kabisa. Ukuje unele mgonjwa na kuombea. Ukuje unele shida yako tunaomba. Na kama kuna sadaka unaweza katuma kwa hiari yako. Unaweza kasupport TV hii tuendelee taendelea kutuona. Unaweza funga tuma fungu lako la 10 kama una baba ya kiroho kumtumia fungu la 10 unaweza katuma mahali hapa. Ninawapenda, Mungu awabariki. Ninawapenda. Nawatakia maisha mema na usiku mwema. Usiku wa leo wote ndoto za mbinguni. Usiku wa leo ukamuone Bwana. Usiku wa leo ukaponye na Mungu. Usiku wa leo upokee uponyaji. Usiku wa leo Mungu akubariki. In Jesus name. God bless you so much. Agari mwingine. Amen.